Na mtu akona wazazi wote wawili na invite. Yeshigo kia obuge ya Kajiado ya Mohuro na ya Kiada. Anyitite mimatiganete ikudishia teteri aihotosha atumia. Hamwe na maofitha awadha ni amatora. Matumeta thafare itemine ria gotho mithia mwige. Shege maine na morito mamadhi na maria mashoga gererio ne uruithia wa atumia na airĩtu. Sisi kama kimila cha wamasai, ya wamasai, kama msichana ja keketwa, si mzuri. Kupeana msichana ambaye hajatahiriwa ni ngumu kwao, tangu enzi. Sasa saizi ni vigumu, tushike kwamba kijana wangu amoe msichana ambaye hajatekeketwa. Kitamaduni, tunaamini msichana asiyetahiriwa hajakutosha kuwa mama ama mke wa boma. Hata ndani ukiingia sana utakuta ya kwamba msichana kizaa bomani kama hajakeketwa, wanaamini vijana wa hiyo boma hawata succeed vizuri. Anyititemi aya, marauga niguo kuhota kuhurana na uruithia wa airĩtu, no ginya mathomithia ado kuma ishagine watu wa kuruithia airĩtu. Pasipo fundishwa vizuri, hata vijana ukipatia msichana hajakeketwa, nasema hawezi akaoa. Sasa ile iko ni vijana waelimishwe kuhusu kuhusu madhara ya mwanamke amekeketwa. Kama wasasi wana Kajiado, ni lazima tuwa support wao na tusikie sauti yao, na tutawashika mikono hao wasichana. Kwa hivyo tunahimiza wa Masai, they must to practice to stop this FGM. Mule Komora Nemanu ni wa Commissioner Gong, anauga bara ya kuhukia uruithia wa atumia na airĩtu, na ite mirifati ya kwenye ituwa ni mwigi matuera ine. Tumetembea, tumeshikana mashirika kijamii hapa Gong kukatembea, kuhamasisha jamii kuhusu ukeketaji. Tumesema ukeketaji uishe kabisa, kuwe na zero tolerance kwa ukeketaji, na watu waongee kupinga ukeketaji, ukeketaji uishe kabisa Kenya. Kama unavyojua ukeketaji ulifaa kuisha Kenya mwaka 2022, lakini miaka miwili imepita na bado kuna watu ambao kisirisiri waendeleza ukeketaji katika jamii. So kazi yetu leo ilikuwa ni kuhamasisha watu wasionyamaze, waongee, wachunguze, tukishikana CHVs na machifu na watu wa jamii wote tuchunguze, tuhamasishane na tusimamishe FGM. Ona wote kashi kuishi ikoretwa ikihora nona shio, itile irahuka na nebara erafatara unyitaneri makeria. Duma ya mareko ni ashiari yaito na ashiari ashiari yaito ni mauduma tene mono. Na ni maudu maria magire hera shianaishi madhina muno. Lui mwanaishi sito lirea shikona atumia. Ugakorogu idhina muno niudu wa maudu mashio. Na melimo eo airĩtu wa Mbaara na niudu wa kũhukia. Anyitite mimara uria mwige umatethiriria gũkinyanĩria itanyarere. Na kuhoraje kimoro towa thirikari. Omothe nitwa corona walk haha Gongu ya kũmenyithia andũ matige kũhahama kana matige kũruithia airĩtu, na tukamoria marore mũno afya ya mwana ũyũ ya kĩmeciria ona ya kĩmwĩrĩ, tondũ hingo rĩrĩa mararuithia mwana wa kairĩtu nĩ maratũma age self confidence, nĩ agũkorwo na mathĩna maingĩ ta agĩthuguma, nĩ egũkorwo akĩigua ruo, akĩheo mwana nĩ egũkorwo njĩra ya mwana ndĩrahingũka wega, ũgakora nginya nĩ agĩa na mĩrimũ ĩngĩ ta fistula ĩrĩa agakora ndarĩ na control nginya ya njĩra yake ya kĩoro kana nginya gũthuguma. Koguo nĩ tũrahoya mũingĩ matige kũrĩhia ciana citũthire wa soso. Soso meho tũtiamenyaga nĩ kĩmoranagia na mathirĩ macio, koguo tũtige kũrĩhio na ciana citũ citige kũrĩhio, na marorane community-inĩ yao. Ũngĩkona mwana nĩ atwarwo handũ gũcerera cũwe kana tatawe ũtekũmenya harĩa athiĩ, rora no chunguze wega ũmenye nĩkĩĩ kĩrathire na mbere na mwana ũcio. Kajiado, nemo ya akaunti ikomine idhano iria igomeiro nishiko ishifurorine. Na wetu, watajifungua vipi. It is very important kila mtu ajue ya kwamba, hawa wasichana vile ambavyo tumeumbwa, Mungu ametuumba tukae tukiwa hivyo. Most of our girls are vulnerable because maybe hawaezi afford basic needs kwa familia zetu. Na ndio maana we are taking advantage of their vulnerability and putting them in situations ambazo zitafanya huyu msichana hata ikifika wakati wake wa kuolewa, hataweza kuenjoy ndoa yake, hataweza kuishi maisha yake kama wasichana wengine. Hadoine ha Inoro TV, jitaguo Muthoni wa Gashathi.